Sisi tulisema watu wetu wengi wanalia. Wakati wanalia, gharama ya maisha imepanda sana. Bei ya unga imepanda. Mafuta ya kupika, nauli ya kusafiri, petroli, sukari, kila kitu imepanda. Tukamwambia Bwana Ruto na wenzake, punguza gharama ya maisha. Wakenya wanalia, usizidisha ushuru, usiongeze ushuru tena juu ya punda ambaye amechoka. Punda amechoka, lakini hawakusikia. Tukamwambia wananchi, sasa jamaa hawajasikia. Bunge kule wameenda, wamenunua wabunge. Wabunge wamekuwa sasa makaragosi, wanapiga saruti tu. Ati bwana amesema. Wengine wamekuwa malaya. Unashika pale, naambia ingie pale, toa siruali. Hello. Sasa tukaona ati wale ambao hawezi kununuliwa ni wananchi. Kusema kweli ni nani? Kupima joto ni nani? Si wananchi. Ndio sababu sisi tukasema ikiwa kama namna hiyo, tutarudi kwa wananchi. Na tutakataa. Na tuko na uwezo ya kukataa. Sheria ya Kenya na katiba ya Kenya inaruhusu wa Kenya, kama hawataki kitu, kukataa na kufanya maandamano. Fungu 37 ya katiba inakubalia wa Kenya kama hawakubali kitu kufanya maandamano. Kwa hivyo hakuna sheria ambayo sisi tulivunja. Sasa tulisema ni maandamano ya amani. Maandamano ya hakuna kuharibu mali ya mtu yoyote. Tulimwambia wananchi hatutaki mtu aguze mali ya mwingine. Na wananchi walikuwa wanafanya maandamano ya amani. Lakini sasa wale askari walikuwa wanajitokeza, wanaenda kwenye mtaa pale wananchi wanaishi, alafu wanazuia wananchi kutoka. Wanakuja pale wanarusha tear gas, wananchi wasitoke. So wananchi wakiona kama jamaa wakataza kutoka, sasa wao wanachukua mawe wanarusha wale watu. Jamaa anarusha tear gas na wananchi anarusha mawe. Pili, anaanza kutumia risasi, kupiga wananchi na risasi kama mtu anapiga swara.